ni ya muhimu katika siku, ni ya muhimu katika mwaka, ni ya muhimu na ni siku ambayo ilitabiriwa, ni siku ambayo ilitabiriwa, na katika utabiri ambao ulitabiriwa ni siku ambayo inafanya ukamilisho, yani ni siku ambayo inadhibitisha lile neno ambalo lilitoka katika kinywa cha Mungu kupitia kwa watumishi wake ambao aliwatuma kama manabii waweze kusema hilo jambo. Na siku ya leo kufikia leo mpaka kesho ni siku ambayo unabii wake unaenda kudhihirika, ili wale ambao wanaofanya mudhaa na neno la Mungu wajue kwamba yeye hakuna siku atasema atatenda jambo na likose kutendeka. Hakuna siku ambapo atakuahidi akose kutimiza. Hakuna siku atasema jambo na asahau kulitimiza. Huwa ni Mungu wa kutimiza ahadi. Yeye ni Mungu wa kutimiza ahadi. Ni Mungu wa agano. Ni Mungu wa ishara. Ni Mungu wa thibitisho. Wacha tusome ujumbe wetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mathayo 2 mstari wa kwanza hadi 23 inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajuzi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo amezaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipo kuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walimfurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema,
Ondoka umchukue mtoto na mama yake. Ukimbilie Misri. Ukae huko hata ni kuambie. Kwa mahana Herode anataka kumtafuta mtoto. Amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mamaye na mama yake usiku. Akaenda zake Misri. Akakaa huko hata alipokuwa kufa Herode, ili litimie neno lililo nenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, aligadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua. Kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi, ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililo nenwa na manabii, ataitwa Mnazarayo. Bwana abariki maandiko. Huu ujumbe unaongea kuhusu kuzaliwa kwa Mwokozi. Na tunapoangalia hichi kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo ni kitabu ambacho kinanena kuhusu ukoo. Kinanena kuhusu ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Yani ni kitabu ambacho kinachothibitisha kwamba Yesu Kristo alizaliwa na mwanadamu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kiumbe ambacho kilizaliwa katika mwanadamu, lakini na nguvu zingine tofauti ambazo si kama za mwanadamu.
Ndiposa na kuletea ujumbe wa leo ya kwamba ni kuzaliwa kwa mwokozi ambaye huyu mwokozi ni Yesu Kristo. Na anapozaliwa huyu mwokozi, tunaona ni ya kwamba ni mtoto ambaye aliyezaliwa kwa kupitia uweza wa Mwenyezi Mungu. Ndiposa hata kuzaliwa kwake kumenenwa na manabii. Kuna manabii ambao walikuwa washaleta ujumbe, na huu ujumbe uliletwa kwa sababu ya wale ambao waliokuwa wakiongoza, wale ambao waliokuwa katika mamlaka. Mungu huleta ujumbe kulingana na wakati na majira. Ina maana ya kwamba hata unapokuwa kiongozi, iwapo utakuwa kiongozi na ukose kufanya vile Mwenyezi Mungu anataka, kuna watu ambao atawatumia waweze kuleta ujumbe. Na ujumbe huja kwa nia mbili. Ujumbe unaweza kuletwa wa kukuonya, na ujumbe unaweza letwa kwa kukushukuru. Kwa maana tukiangalia wakati mtumishi wa Mungu Suleiman alipotaka kumjengea Bwana nyumba, kuna ujumbe, inasemekana kuna ujumbe ambao aliandika kwa rafiki mmoja wa babake. Kwa wale ambao waliokuwa marafiki wa karibu na babake, yeye aliandika ujumbe ukaendea mmoja wa marafiki waliokuwa wa babake kumwambia ya kwamba nina jambo ambalo nataka kufanya, na hili jambo nimeonelea ni kuandikia huu ujumbe ili ukaweze kunisaidia kimawazo jinsi ya kulifanya hili jambo. Ndiposa kupitia huo ujumbe aliweza kushirikiana na huyo mtu na wakatenda jambo ambalo lilimfurahisha Mwenyezi Mungu. Ndiposa tunaona hapa ya kwamba katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni jambo ambalo limekuja kama ujumbe. Na wakati limekuja kama ujumbe, limekuwa la manufaa kwa watu wengine na limekuwa lisilo la manufaa kwa wengine. Tukiangalia kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kulikuwa ni ya kwamba wakati Mungu aliangalia akaona kuna viongozi ambao wamekalia uongozi na wanafanya mambo ambayo hayapendezi Mungu, kwa sababu walikuwa wameweka sheria, na hizo sheria zilikuwa ni za kuumiza watu wa Mungu. Ndiposa akamtoa mwanae wa pekee, na katika kumtoa mwanae wa pekee hakumtoa akiwa mtu mzee. Kwa maana angemtoa akiwa mzee ama angemtoa akiwa kijana mkubwa, watu wengi hawangeamini. Lakini kwa sababu alitaka watu waamini, alisababisha azaliwe kama mwanadamu.
Kwa maana alijua ya kwamba kila mwanadamu yeyote amezaliwa na mama, amezaliwa, yani amekuwa mtoto, akalelewa, akaishi, diposa akafikia huo umri ambao yuko nao. Sasa ikabidi Yesu Kristo azaliwe jinsi hao wamezaliwa. Lakini cha kushangaza tunaona ni ya kwamba habari hii ni habari ambayo inaleta mambo tofauti. Kwa maana huyu Yesu kuzaliwa kwake ilikuwa azaliwe ili awe mwokozi. Kwa maana Mungu alitaka kuokoa watu wake kutokana na agano ambalo lilikuwa limewekwa na hawa watu wa dunia. Kwa sababu inaonekana ya kwamba katika hizo enzi kulikuwa kumewekwa watu, watu walikuwa wamefungiwa magerezani, na katika muda ulipofika wakati fulani mtu alikuwa anasulubishwa. Kuna mtu alikuwa anasulubishwa, anapigwa misumari, anaangikwa msalabani. Hiyo ndio ilikuwa agano lao, ilikuwa ni agreement yao, ilikuwa ni andiko lao wameandika ya kwamba kuna muda unafika wale watu ambao wameshikwa, wamewekwa vizuizini, kila mmoja anatolewa, anawekwa msalabani kwa muda. Tena ikifika muda mwingine, tena mwingine atashikwa, tena atawekwa msalabani. Lakini katika hilo jambo ambalo walikuwa wakilitenda halikumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndiposa ikafikia mahali akaona ya kwamba ni heri amtoe mwanawe wa pekee ili aje amalizane na hii gharama, ili aje amalizane na haya maneno. Ndiposa Yesu Kristo akazaliwa. Na kabla azaliwe, kuna baadhi ya mambo ambayo alikuwa amewatuma watumishi wake wakielezea watu kupitia katika mahubiri, kupitia katika kutangaza neno. Kuna onyo ambazo alikuwa anapeana na kuna maagizo ambayo alikuwa anapeana. Ndiposa anakuambia amezungumza na Yeremia, amezungumza na watu kadhaa kadhaa katika Biblia, kina mtumishi Isaya wameweza kufikisha ujumbe kwa ajili ya huyu Kristo. Yeremia naye amepeleka ujumbe kwa ajili ya huyu Yesu Kristo. Ndiposa tunaona ya kwamba katika uongozi wa Herode, Herode alikuwa mtu ambaye ana roho ngumu, roho ambayo ni ya uchoyo, roho ambayo ni ya mabafu, yani ile wanasema amekaa amekita, hataki kuacha nafasi kwa mwingine. Ndiposa sasa huu ujumbe kwa watu wa Mungu ilikuwa ni ujumbe wa furaha, lakini kwa Herode ilikuwa ni changamoto kwake. Ndiposa anaambia, anaposikia huu ujumbe unakuja, anasikia ujumbe unapita unasema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Hili jina mfalme linamfanya Herode awe na wasiwasi. Jina mfalme linamfanya
Herode haingiwe na wasiwasi kwa sababu hakupenda mtu mwingine hajitokeze kama mfalme, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa anatambulikana kama mfalme. Lakini inaonyesha kwamba wakati ujumbe unafika kwamba kuna mfalme amezaliwa, Herode anafanya kila njama. Lakini cha kupendeza ni ya kwamba katika njama zote ambazo Herode anapanga, anapata ya kwamba naye Mungu ambaye hafichwi na jambo lolote alikuwa ashajua jinsi Herode anavyofikiria, jinsi Herode anavyowaza. Ndiposa anawaambia hawa mamajusi ya kwamba, hawa mamajusi wakati wanauliza ya kwamba yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi, kwa maana tuliona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia. Hawa mamajusi ni wale wa mama ambao walikuwa wamemtumainia Mwenyezi Mungu. Diposa Mungu akawaonyesha ishara ya nyota. Hawa wamama awangeweza kujua jambo ambalo linataka kutendeka kama ya kwamba hawakusikia neno. Ina maana ya kwamba walikuwa watu wa kusikia neno. Ina maana ya kwamba walikuwa wameweka uhusiano wao na Mwenyezi Mungu. Ndiposa wakati hii nyota inaonekana, inawaletea ufahamu, ufahamu wa kujua ya kwamba ule mtoto ambaye amezaliwa ni mtoto wa kifalme. Yesu Kristo wakati anazaliwa, anazaliwa lakini ni mtoto wa kifalme, si mtoto wa kawaida. Ndiposa tunasema ya kwamba, wakati tunasema ya kwamba usijipimanishe kwa yeye, kwa maana ya kwamba yeye ni mtoto wa kifalme, na ufalme ambao ni wa Yesu Kristo si ufalme wa dunia hii, ni ufalme wa juu mbinguni. Hilo ndilo jambo ambalo inafaa uweze kufahamu ya kwamba wakati unapingana na yeye, jua ya kwamba unapingana na yule ambaye anasimamia ufalme wa mbinguni. Kwa maana ufalme wa dunia haupeleki mtu mahali. Kwa maana anasema ya kwamba mali ya dunia inabaki kwa dunia na haina maana. Diposa akasema ya kwamba heri uanie ufalme wa mbinguni kuliko kuwania ufalme wa dunia. Na yeye wakati anazaliwa, anazaliwa kwa sababu ya kumiliki, kumiliki mali ya babake. Kwa maana huyu Herode kama angekuwa na roho safi, yeye ndiye angemiliki mali ya ufalme wa mbinguni. Lakini kwa sababu alikuwa na roho mbaya, ndiposa akasababisha Yesu Kristo azaliwe. Kwa maana Mungu alipomtazama Herode, aliona Herode, mambo ambayo Herode anafanya, mawazo ambayo Herode anawaza yalikuwa mawazo mabovu, yalikuwa mawazo mabaya. Hata akaangalia akaona, huyu ni mtu ambaye anaweza kumwachia miliki ya mbinguni kweli? Ndiposa akajiandaa kwa ajili ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anazaliwa na kusudi, na kusudi la Yesu kuzaliwa ni ili amiliki ufalme wa mbinguni. Kwa maana inasemekana kwamba wakati shetani alipokuwa pamoja na Mungu akihesabika kama malaika kule juu mbinguni, alimkufuru Mwenyezi Mungu. Na wakati alimkufuru Mwenyezi Mungu, akarushwa hapa duniani, akaambiwa kwamba wewe enda miliki duniani, kwa maana ufalme wa mbinguni hakuna yule ambaye anayejipimanisha kwa Mungu. Na kwa sababu yeye alijipimanisha kwa Mungu, ikabidi ateremushwe chini. Na wakati aliteremushwa chini, aliteremushwa chini na mamlaka ya chini, ikawa ya kwamba yeye anatawala chini. Hiyo ndio sababu tunasema ya kwamba, unapata kwa Biblia wanasema ya kwamba
dunia ambayo ni mbovu. Yani hii dunia ni mbovu. Wewe usipende dunia. Dunia inahesabika kuwa mbovu. Wewe utapendaje kitu ambacho kimenenwa kwamba kuwa kibovu? Wakiweka kitu kizuri hapa na kitu kibovu, mbona wewe unakimbilia kilicho kibovu? Afadhali ungekuwa na ufahamu. Heri upate ufahamu ukimbilie kile kitu kizuri, ambapo hicho kizuri ni ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni ni lazima umkubali huyu Yesu Kristo. Ndiposa hapa Herode anakuwa na makasiriko, anafura roho yake kama chura wakati anasikia ujumbe wa kuzaliwa kwa mfalme. Na kufura kwake kama chura, anaona ni kwamba huyu mfalme atakuja kuchukua nafasi yake. Hajui ya kwamba yule aliyesababisha Kristo azaliwe ndiye aliye na mamlaka ya juu na hapa duniani. Ndiposa akatuma mwanao Yesu Kristo aje azaliwe, akishazaliwa amiliki hapa duniani na mbinguni. Na kwa sababu hapa duniani kumejaa na mambo ambaye hayampendezi Mungu, akaona ya kwamba ampe mwanawe mamlaka ya mbinguni. Ndiposa anaitwa mfalme. Ndiposa hapa tunaambiwa ya kwamba amezaliwa mfalme, mfalme wa Wayahudi. Hawa mamajusi wanasema ya kwamba kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Halafu hili jambo kusujudia pia ni jambo moja ambalo linamtia Herode kero, linamuumiza roho yake ya kwamba mbona hawa wamama hawajanisujudia mimi. Wanatamka ya kwamba wanaenda kumsujudia yule ambaye ni mtoto mdogo mwenye amezaliwa, hajui chochote. Hayo ndiyo yaliyokuwa mawazo ya Herode. Hajatambua kwamba huyo ana nguvu zingine tofauti, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ambazo hazitukanwi. Ndiposa tunaona hapa ya kwamba kupitia katika hayo mawazo Mungu alizidi kujidhihirisha. Sasa katika ndoto aliweza kuwafunulia wote waliokuwa wanamcha yeye, aliweza kunena nao katika ndoto. Hapo ndio sasa tunaona ya kwamba alibadilisha lugha, ikawa sasa ananena na watu kwa ndoto. Kwa maana hapa ananena na Yusufu kwa ndoto, ananena na hawa mamajusi kwa ndoto. Anasema ya kwamba Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Yani yeye alifadhaika, na wakati alifadhaika hata Yerusalemu yote ikafadhaika pamoja naye, kwa sababu wanashangaa mbona mfalme anafadhaika. Pia Yerusalemu ilifadhaika. Wakati mfalme anafadhaika, inchi pia inafadhaika. Wakati kiongozi wa inchi anafadhaika, walio katika inchi pia wanafadhaika. Na wanapofadhaika ni kufadhaika wakitaka wajue ni mwelekeo gani wataufuata. Kwa sababu tunaona katika hiyo kufadhaika Herode, ni ina maana kwamba alikuwa anafadhaika, akihangaika akitaka kujua atafanya jambo gani, ni hatua gani sasa atachukua. Lakini sasa tunaona ile hatua ambayo alikuja kuichukua ni hatua ya upumbavu. Ningelikuwa mimi ni Herode, ningeshukuru na niende pia nami niweze kusema naye.
Na kwa sababu yeye hakujua aliweza kufadhaika. Na wakati alifadhaika aliwafanya na wale waliokuwa Yerusalemu pia nao wafadhaike. Diposa anasema ya kwamba akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Hiyo ilikuwa ni ya kwamba thibitisho ya kwamba neno ambalo nabii amesema, kuna wakati ambapo hilo neno linakuja kutimia. Hiyo ni ya kwamba kudhibitia kwamba wakati nabii wa Mungu amesema neno, hilo neno huja likatimia kwa majira yake na kwa wakati wake. Mstari wa sita anasema, nawe Bethlehemu katika inchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Hayo ndiyo maneno ambayo yalikuwa yamenenwa na nabii. Na hayo mambo yaliandikwa na yalinenwa na yakasikika katika masikio ya wengi. Diposa tunasema ya kwamba mtu yeyote ambaye ana ujumbe wa kinabii, inatakana wakati amenena ujumbe wa kinabii, huo ujumbe ukitaka kudhibitisha ya kwamba huo ni ujumbe wa kutoka kwa Mungu, inafaa uandike huo ujumbe, ili huo ujumbe ukija ukitimia ujue ya kwamba kweli Mungu alinena na nabii. Kwa maana haya mambo yaliandikwa na yakanenwa katika masikio ya watu wakasikia. Diposa mstari wa sita anasema kwamba, nawe Bethlehemu katika inchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Kwa maana ya matendo ambayo wafalme walikuwa wametenda kwa sababu ya ile kutesa watu ambao walikuwa wameteswa, Mungu aliweza kutuma nabii aje aseme kwa ajili ya wafalme. Haya ndiyo maneno ambayo manabii walikuja wakasema kwa ajili ya wafalme ambao waliokuwa wanaongoza mji wa Yerusalemu, mji wa Yuda, mji wa Israeli. Walikuja wakatembea wakitangaza neno, wakisema yale Mungu ambaye anasema. Lakini Herode hawakusikia, walipokuwa wako katika mamlaka hawakusikia. Walizidi kupanua vifua vyao, walizidi kumea pembe, walizidi kuweka masharti yao vile wanavyotaka. Hawakujali na huu ujumbe, hawakushuka chini wanyenyekee. Na huo ujumbe ulikuja ili washuke chini wanyenyekee, ili wakubaliane na Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu walikuwa wagaidi, walikuwa wenye shingo ngumu, walikuwa wajeuri, huu ujumbe ulifika kwao. Inasemekana kisha Herode akawaita wale mamajusi, faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Ina maana kwamba aliwaita wale mamajusi, faragani. Faragani inamaanisha kwamba anawaita katika mkutano, anawaita mahali anawakalisha,
anaanza kufanya upelelezi kwao. Anawauliza kuhusu hii nyota. Hii nyota ilianza kuonekana lini? Hii nyota ilianza kuonekana lini? Akawapeleka Bethlehemu. Akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto. Hayo mambo yalimfanya akakosa usingizi. Hayo mambo yalifanya akawa na wasiwasi. Hadi anawaambia washike njia. Anafanya mambo ya kuamrisha. Anafanya mambo ya kuwatuma ili apate ujumbe. Ili apate kujua ni nani ambaye amezaa huyu mtoto. Kwa maana watu wengi wamezaa wakati huo. Ulikuwa ni wakati ambao watu wengi wamezaa. Sasa katika watu wengi kuzaa, hakujua ni mtoto yupi ambao wanaongelelea. Kwa maana yeye hakusikiza neno. Kwa maana yeye hakupenda neno la Mungu, hangeweza kujua. Heri angekuwa anapenda neno la Mungu, Mungu angemfunulia na angemuonyesha na wangeshirikiana na wangeongoza, wangekuwa katika ufalme kwa njia ya kisawasawa ya kiheshima. Lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kutesa watu, yeye ni mtu ambaye alikuwa na mamlaka ya imla. Hayo mambo tunayaona hata wakati wa leo katika nchi zetu. Kuna viongozi ambao wako na roho ya Herode, wanakaa kwa mamlaka na imla. Yani wanaguruma, wanasema ni hao peke yao. Hawajui ya kwamba kuna mwokozi ambaye anazaliwa. Wakati uko katika uongozi, ujue ya kwamba wakati unafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, ninakuletea ujumbe wa kuambia ya kwamba mwokozi atazaliwa. Kwa sababu ya wale watu ambao unawaongoza, kuna mwokozi wao. Bwana Yesu nasifiwe. Wale wote ambao wanakutishia, wale wote ambao wanakunyanyasa, wale wote ambao wanakutesa, siku ya leo uambie ya kwamba kuna mwokozi wako ambaye atazaliwa. Kuna mwokozi wako ambaye amezaliwa. Niposa nikawaambia ya kwamba katika mwezi huu tuwe watulivu, tuwe wakunyenyekea, tuwe wakutii. Kwa maana Mungu aliye juu mbinguni amesikia kilio chetu. Licha ya changamoto ambazo tumepitia, licha ya inchi ngumu ambayo tumeishi, licha ya viongozi ambao wametuongoza kwa hali zao za kiimla, kwa mapendekezo ya roho zao, kwa sheria ambazo wamezilazimisha kwa upande wa kutetea mali zao, kuna mwokozi amezaliwa. Lile jambo ambalo nataka watambue ya kwamba kuna mwokozi amezaliwa. Na kwa sababu hawajui ni mwokozi yupi, ninataka niwaambie kwamba tena Yesu Kristo ni mwokozi wetu na amezaliwa. Na amezaliwa na kusudi la kuja kututetea sisi wanyonge. Bwana Yesu nasifiwe. Diposa katika mstari wa 7 anasema hivi: kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Ina maana ya kwamba yeye hata hakuona hiyo nyota, kwa maana alikuwa amepotelea kwa mambo yake mwenyewe. Angekuwa anategemea Mungu, angekuwa na uwezo wa kuona hiyo nyota. Ina maana kwamba hata yeye hakuona hiyo nyota. Diposa anasema, anauliza hawa mama, mlianza kuona hiyo nyota tangu lini? Na hilo swali anawauliza na kusudi ya kwamba anatafuta makosa kwa hawa mamajusi. Anatafuta vile atawazuia hawa mamajusi. Anatafuta vile atawashitaki hawa mamajusi ya kwamba mbona waliona nyota na hawakuja kumwambia wameona nyota. Kwani ilikuwa ni kazi yao waangalie nyota wakuja wamweleze, wakati yeye anakufuru na neno la Mungu? Mungu anaonyesha mtu wake. Mungu anaongea na watu wake.
Uwezi tarajia Mungu anene na wewe wakati wewe utendi vile anavyotaka. Ndiposa katika wana wa Israeli aliweza kunena na Musa uso kwa uso. Hawa watu wengine walikuwa wanaona mambo yakifanyika tu. Hawa wengine walikuwa wanasikia tu vitu vikitendeka. Walikuwa wanaona milima ikiporomoka tu. Wanaosikia sauti za kimaajabu ajabu tu. Yani sauti ya Mungu ni sauti ambayo inatisha na ni sauti ambayo inafanya mtu awe na uoga. Na uwezi kustahimili sauti ya Mungu kama wewe hauko rafiki yake, kama una uhusiano na yeye, kama chembe chembe yako ya damu haina uhusiano na Mungu, huwezi stahimili sauti yake. Diposa tunaona ya kwamba ilifika wakati ambapo anasimama na kunena na Musa uso kwa uso, kwa maana Musa alikuwa na hadi na yeye, walikuwa wameweka agano na yeye, na ikawa ya kwamba Musa amekuwa na mazoea na yeye. Diposa tunaangalia hapa, Herode ni mfalme lakini hana mazoea na Mwenyezi Mungu, lakini si rafiki wa Mungu, lakini hatendi mambo ya Mungu. Diposa anawaita hawa mamajusi. Mamajusi ya wana vyeo, mamajusi hata. Yani hayo mambo yalimchanganya Herode akili. Kwa maana anashangaa, hawa mamajusi hawa wanaweza aje kuona mambo kabla mimi mfalme nione? Hiyo ndio mambo ambayo ilikuwa inamsumbua akili. Akawaita faragani, anawawekea mkutano, mkutano ya kuwauliza mambo ya nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Anawapea masharti yani. Na wakati anawapea masharti, Mungu anamtazama tu. Mungu anamwangalia. Anasema, huyu ni mfalme aina gani huyu? Anapeana masharti kama nani? Anawaambia kwamba shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto. Na mkisha uliza mambo ya mtoto, anasema, na mkisha muona mtoto, nileteeni habari ili mimi nami niende kumsujudia. Unaona akili yake sasa? Kitu cha kwanza, yeye ni mfalme. Kitu cha pili, ana watu wake ambao wanatumika katika nyumba ya mfalme. Amesahau kutuma hao watu, anatuma mamajusi. Na mamajusi sio watumwa wake. Mamajusi ni watumwa wa Kristo. Wanatumikia Kristo. Si watumwa wa Herode. Sasa yeye anakuwa very confused. Anatuma watu ambao wako kwa neti waka nyingine. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu, akanena na hawa mamajusi. Inasema hivi, Mungu aliangalia katika mawazo ya Herode wakati anawatuma hawa mamajusi. Anawaambia kwamba waende wapeleleze sana mambo ya mtoto, na wakuje wamueleze habari ya mtoto. Lengo na kusudi la Herode ilikuwa ni ya kwamba huyo mtoto aende angamizwe. Na katika kuangamizwa kwa mtoto, hajajua ni mtoto mgani. He doesn't have any identification of which baby. Anashangaa, which baby are they talking about? Hana ufahamu ni mtoto yupi. Na hawa mamajusi wanajua ya kwamba huyu ni Yesu Kristo,
Mwokozi. Nataka nikufananulie. Mwokozi. Mwokozi ni mtu ambaye amekuja kwa niaba. Mwokozi ni mtu ambaye amekuja kwa niaba ya mtu fulani. Na amekuja kwa ajili ya jambo fulani. Na hilo jambo lazima liwe limelemea. Mwokozi haji tu kwa sababu ya jambo rahisi. Nataka nikupe mfano. Ikiwa wewe utaenda mahali, alafu upewe mzigo. Tuseme umeenda kwa shangazi yako, alafu umepewa gunia la mahindi. Alafu hilo gunia la mahindi, kwa sababu wewe ulikuwa na njaa, na mahali penye umeenda umepata chakula, na hicho chakula chenye umepewa ni chakula kingi, na kwa sababu ni kingi kimekulemea kubeba. Alafu ujaribu kubeba, kwa sababu uwezi ita msaidizi kama bado hujajaribu kubeba. Ni lazima ubebe kwanza uone imekushinda, ndio uite msaidizi. Ndiposa tunaona ya kwamba Yesu Kristo amekuja kama mwokozi, kumaanisha kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna mahali ambapo mwanadamu alikuwa amejaribu mwenyewe na ameshindwa. Ndiposa nakupa mfano ya kwamba wewe umeenda mahali na tatizo lako labda ni tatizo la njaa, halafu umepewa chakula, halafu hiyo chakula ni inafaa ubebe uende nayo kwako. Halafu ujaribu kubeba, ufike katikati ya safari ama nusu ya safari ama robo ya safari, ujisikie umechoka. Na wakati umechoka, unajaribu kuinua uendelee na safari, hauwezi. Na utaki kuacha hiyo chakula hapo, kwa sababu hiyo chakula ndicho unachohitaji. Hapo ndipo unapohitaji msaidizi. Hapo ndipo unapohitaji mwokozi. Na katika tukiileta katika maisha yetu, kuna mahali ambapo mwanadamu alikuwa amefika anahitaji mwokozi. Ndiposa Mungu kwa huruma zake na kwa neema yake akamtuma mwanawe wa kipekee aje awe mwokozi kwa sababu yangu mimi na wewe. Kwa maana sisi ndio tuliokuwa target ya Herode. Kwa maana inasemekana ya kwamba kulikuwa na amri ambayo ilikuwa ni kwamba tuseme kila mwisho wa mwaka mtu mmoja anasulubishwa msalabani, tena mwaka mwingine mtu mwingine tena anasulubishwa. Na huyu mtu alikuwa anasulubishwa kwa sababu yeye alifanya makosa, na kwa sababu ya hayo makosa alishikwa anapelekwa kizuizini. Na wakati anapelekwa kizuizini, hapo ndipo wanapotolewa mmoja mmoja baada ya mwaka wakisulubishwa. Na wakati wanasulubishwa wanakufa. Wakati wanakufa wanaishi pale msalabani mpaka waanguke chini. Wakisha anguka chini ndio wapelekwe makaburini. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba Mungu hakupendezwa na hilo jambo. Mungu hakupendezwa na hiyo tabia.
Ndiposa akamtuma mwanawe Yesu Kristo aje azaliwe hapa duniani, aishi hapa duniani, atembee kama watoto wengine duniani, ili ajidhihirishe kupitia kwake, ili aonyeshe nguvu zake kupitia kwake. Kwa maana wakati alikuwa akinena watu hawasikii. Kwa maana wakati alikuwa anafanya mambo watu bado wanapingana na yeye. Sasa akatuma Yesu Kristo aje azaliwe, aishi vile watu wanaishi, watu waweze kujifunza kutoka kwake. Kuzaliwa kwake Yesu kumekuja na mambo mengi ambayo ni ya manufaa kwa Mkristo. Siku ya leo ninakuomba uanze kujifunza kuhusu maisha ya Kristo na jinsi alivyotembea na kazi ambazo alizozifanya. Ndiposa siku ya leo tunasherekea siku ya kuzaliwa kwake. Mara nyingi nyinyi mmekuwa mkisherekea maisha yenu, mmekuwa mkifanya happy birthday zenu, lakini leo tunafanya happy birthday ya Yesu Kristo, ili ukumbusho wa kuzaliwa kwake yeye ambaye anafanya unaishi, yeye ambaye ameshikilia uhai wako, tunamsherekea. Na katika kumsherekea, ni wakati wako umefika wewe umshuhudie, useme mambo makuu ambayo amekutendea, amekusaidia kwa mambo mengi. Kazi ambayo ulio nayo ni kwa sababu yake, maisha ambayo unaishi ni kwa sababu yake, umbali ambao amekutoa ni kwa sababu yake, amekuepusha na maajali ni kwa sababu yake, amekuepusha na njaa ni kwa sababu yake, amekufanyia mambo mengi hata tuwezi kumaliza kuyasema yote. Kwa hivyo lazima umsherekee, na wakati wa kumsherekea mtolee tu sadaka ambayo itampendeza, kwa sababu wewe wakati unafanya happy birthday yako huwa unatarajia marafiki wako wakununulie zawadi, wakufurahishe. Hiyo ndio sababu wewe upanga happy birthday yako, unaiandaa, unatuma text kwa watu, unawaambia eh, hey, kesho ni happy birthday yangu. Eh, hey, kesho ni, next month ni happy birthday yangu. Eh, huu mwezi ni happy birthday yangu. Na siku ya leo tunakuambia kwa ajili ya Kristo ni happy birthday yake. Tuweze kumtukuza, tuweze kumtolea. Eh? Uangalie kitu kizuri ambacho unakipenda, upeane kwa sababu yake. Na kama wewe imani yako haiko katika watumishi wako, peleka hata kwa watoto wa mayatima, watembelee. Tembelea hata wajane, tembelea hata wasiojiweza, wafanyie jambo ambalo ungeweza kumfanyia Yesu Kristo. Wafanyie jambo ambalo ungeweza kumfanyia kama angekuwa kama mwanadamu kama wewe. Hakuje vile wewe unaenda kwa birthday ya rafiki yako, vile huwa unamfanyia. Ndiposa tunaangalia hapa, inasema ya kwamba akapeleka, mstari wa 9 inasema hivi: nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina, nao
Nao walipo kwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tuno, dhahabu na uvumba na manemane. Unaona, hawa mamajuzi walikuwa wamejipanga kwa ajili ya Kristo. Hawakusherekea tu hivi hivi, walikuwa wamejipanga kwa sababu walijua mambo mengi ambayo Mungu amewafanyia, kwa sababu walijua kwamba yeye ndiye mtetezi wao, kwa sababu walijua kwamba huyu ndiye mjumbe mfalme. Walikuwa wamepewa ufahamu, na ufahamu ambao walikuwa nao si wa ufahamu ambao Herode alikuwa nao, bali ni ufahamu ambao walipewa na Roho Mtakatifu, ambaye aliongoza hiyo nyota hadi ikawaonyesha, ikawadhihirishia katika hiyo nyumba. Kwa maana Farao huyu Herode alijaribu akapata, hana uwezo wa kujua mtoto amezaliwa wapi, hana ufahamu kwa ajili ya huyu mtoto. Kwa maana wakati huo watoto walikuwa wamezaliwa wengi, hakujua ni mtoto mgani. Na katika huo muda, na katika hayo majira, hakujua ataanzia wapi. Diposa tunasema ya kwamba katika mstari wa 12 inasema kwamba nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode. Wakati unatembea na Mungu, wakati unamwamini Mungu, kuna mambo anakuepusha nayo. Unaona ya kwamba katika hizo hatari ambazo Herode alikuwa amewasia, amekusudia katika moyo wake ili yamkute Yesu Kristo, mambo mabaya hayakuweza kufanikiwa. Mambo ambayo adui wako amekupangia, ninataka nikutolee matamushi yaliyo na nguvu za Kristo. Mipango yote ambayo adui amekupangia, mawazo yote ambayo adui amekupangia, plani zote ambazo adui amekupangia, hazitafanikiwa kama vile mambo ya Herode alikuwa amepanga hayakufanikiwa. Sema amen. Kwa maana hapa tunaona ya kwamba Mungu aliweza kunena na hawa mamajusi katika ndoto. Anasema ya kwamba nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Mungu ni Mungu ambaye anaonya katika hata ndoto. Kuna safari unaweza kuwa umeipanga na Mungu akakuonyesha mambo ambayo yako mbele ya hiyo safari. Na kwa sababu tumekuwa wajeuri, kwa sababu tumekosa kuitii sauti ya Mungu, diposa unaona maajali zinafanyika, vifo vya ghafla vinafanyika, kwa sababu tumetembea na watu ambao wamegairi neno la Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu ameonya mtu, na kwa sababu huyo mtu amegairi, mnapanda naye katika gari moja. Wakati mmepanda naye katika gari moja, inasababisha hilo gari lianguke, huyo mtu aangamie. Diposa unaona kuna ajali zingine zinafanyika, unapata watu wengine wamekufa na wengine wamesurvive. Hiyo ni kwa sababu mmegairi maonyo ya Mungu, na kila jambo ambalo Mungu anatenda huwa analitanguliza mbele kwanza kabla alitende. Kwa maana katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo, kuna manabii ambao walitanguliza huo ujumbe, wakasema ya kwamba halileta huo ujumbe, akasema ya kwamba nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe, katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala
kati atakaye wachunga watu wangu Israeli. Haya ni mambo ambayo manabii walikuwa wamekuja kunena kwa sababu ya mambo ambayo Herode alikuwa amefanyia watu, kwa sababu ya uongozi ambao Herode alikuwa nao. Ulikuwa ni uongozi wa kukadhabisha, ulikuwa na uongozi wa kiimla. Hayo mambo tunaona viongozi wetu wako nayo. Kuna viongozi wa nchi wanaongoza uongozi kama wa Herode. Kiposa tunasema ya kwamba waweze kupata ufahamu ya kwamba amezaliwa yule atakaye watetea watu wake, naye ni Yesu Kristo. Diposa tunaona hapa anasema ya kwamba aliwaonya hawa mamajusi katika ndoto. Hawa mamajusi hawakutembea kwa mawazo yao wenyewe, walimtumainia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila jambo ambalo wanatenda. Nami ninaomba roho ya Mungu ikaingie ndani mwako, akuongoze jinsi utakavyotembea, akuongoze jinsi utakavyo kaa na familia yako, ukaweze kusikia kupitia hata kwa ndoto. Kwa maana najua kwamba uko na Herode wako. Wewe mkubali Mungu, kubali Yesu Kristo ili ukasaidike, akuepushe na mipango ya Herode wako. Hakuna mtu ambaye hana Herode, kila mtu ana Herode wake. Kwa maana Yesu Kristo alikuwa na Herode. Herode alikuwa kwa ajili ya kuzima nyota ya Yesu Kristo, lakini hakuweza. Kwa maana mstari wa 12 nasema ya kwamba nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Unaona, hawa mamajusi walikuwa ni watu wa kuheshimika sana kwa sababu walimtii Mungu. Wangekuwa wengine wakati wameonywa wangesema hiyo ilikuwa ni ndoto tu, na wangeenda wamrudie Herode. Na ninajua ya kwamba kama wangekuwa na roho ya upumbavu na wamrudie Herode, wangekutana na shida katika maisha yao. Lakini kwa sababu walimtii Mungu, waliweza kufanya jinsi Mungu amenena nao katika ndoto. Kwa sababu mstari wa 13 inasema hivi: na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Unaona, malaika wa Bwana pia anamtokea Yusufu katika ndoto. Kwa maana ashajua lengo na kusudi la Herode, vile amewasa kupitia katika hawa mamajusi. Amewatuma, amewaambia ya kwamba nyinyi nendeni, mkishafika huko muniletee habari, muniambie ni wapi, muniambie ni nyumba gani, muniambie ni boma gani, muniambie ni mji gani, ili nami niende nimsujudie. Lakini katika mawazo yake Mungu alitambua ya kwamba Herode ako na nia nyingine. Anadanganya hawa ya kwamba anataka aende amsujudie, lakini nia yake ilikuwa ni kwenda kumwangamiza Yesu. Mawazo yake ilikuwa ni ya kwenda kumwangamiza Yesu, lakini alishindwa na sababu moja. Alishindwa kwa sababu hawa mamajusi walikuwa wameonywa katika ndoto ya kwamba wasirudi kule. Kwa maana wangerudi, wangeweza kumpasha habari na angeweza kujua ni nyumba gani, na angekuja angemwangamiza. Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu,
alinena nao kupitia katika ndoto. Na kwa sababu mamajusi ni watu ambao walikuwa wamefaa, ni watu ambao walikuwa na ujasiri wa Mungu, waliweza kumtii Mungu. Na wakati walimtii, walishika njia yao nyingine, wakaenda nyumbani kwao. Na walipofika nyumbani kwao, naye Mungu akatuma malaika, akanena na Yusufu. Neno linasema ya kwamba katika mstari wa 13, na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukakimbilie Misri, ukakae huko hata ni kuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Unaona sasa, Mungu alikuwa ashajua mawazo ya Herode. Diposa akamtumia Yusufu malaika, naye malaika akapewa maneno ya kumwambia Yusufu. Naye Yusufu, kwa sababu naye alikuwa ni mcha Mungu, aliweza kutii sauti ya Mungu kupitia katika malaika. Akaenda akamchukua mtoto, akamchukua na mama yake mtoto, akaenda mahali ambapo Mungu alimwagiza aende. Na wakati alienda huko, tunasikia ya kwamba alimpa muda wa kukaa huko. Kuna mahali wewe umekaa, kuna muda ambao Mungu amekuweka ukae hapo, kuna muda ambao Mungu anataka ukae hapo mahali. Hata kama unapata shida hapo mahali, kuna wakati ambapo atakutoa hapo, kuna wakati atafikiria kukuhusu, kuna wakati atasimama na wewe tena. Kwa maana tunaona ya kwamba aliweza kumpa Yusufu muda wa kukaa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo kuna mahali ambapo wewe uko, licha ya changamoto ambazo unapitia ukiwa mahali hapo, kuna nafasi inakuja. Na nafasi ndio hii, kwa sababu ashazaliwa mtoto. Huyu mtoto anazaliwa na ujumbe wako, huyu mtoto anazaliwa na nafasi yako, huyu mtoto anazaliwa na kazi yako, huyu mtoto anazaliwa na vyote ambavyo umepoteza, amekuja kuregesha. Ndiposa tunamuita ya kwamba Mwokozi amekuja kukuokoa wewe, amekuja kuokoa nyumba yako, amekuja kuokoa ndoa yako, amekuja kuokoa jamii yako, amekuja kuokoa kizazi chako. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo huu ujumbe wa kuzaliwa kwa Mwokozi ni ujumbe wa furaha, ni ujumbe ambao umekuja kukupanguza machozi. Uende umekuwa ukilia mwaka mzima, uende umehesabu miaka, kama wale wagonjwa ambao tuliona katika mafundisho yetu ya juzi, ya kwamba walikuwa wamehesabu miaka 30. Uende ni wewe mmoja wao, umehesabu miaka 15, wengine wamehesabu miaka 3, wengine wamehesabu miaka 10, wengine wamehesabu miaka 20, wengine wamehesabu miaka 30, lakini siku yako imefika. Kwa sababu amezaliwa Mwokozi wako ambaye amekuja kukuokoa. Mwokozi ni mtu ambaye anakuja wakati wa mwisho. He just come for the last position. Anakuja wakati wengine wamejaribu, wameshindwa. Anapokuja mtu wa mwisho na anakutetea, huyo ndio tunayemuita Mwokozi. Na huyu Mwokozi ni Yesu Kristo. Kwa maana aliangalia yale mateso watu wake walikuwa wanapitia. Mungu aliangalia vile watu wake wamewekewa masharti. Mungu aliangalia vile watu wake wanateswa. Mungu aliangalia vile watu wake wanahangaika. Mungu aliangalia vile watu wake wamesononeka. Aliona nyuso zao zimekosa furaha. Aliona nyuso zao
zimeweka mawazo yao yameonekana hakuna mtu anawasikiliza, hakuna mtu ambaye alikuwa anawasikiliza, hakuna mtu alikuwa anawafahamu, hakuna mtu ambaye alikuwa anawatambua. Diposa akamtuma mwanawe wa kipekee Yesu Kristo. Kwa hivyo tunasherekea kwa sababu tumepata mwokozi, na huyu mwokozi hajakuja tu, amekuja kwa wale ambao watamkubali. Ndiposa wakati nilianza mafundisho yangu, nilianza nikikwambia kwamba umkubali Yesu Kristo, kwa maana nilijua ya kwamba ni msimu ambao Yesu Kristo anataka azaliwe. Na kwa sababu anataka azaliwe, tuache, tukubali azaliwe katika familia zetu, azaliwe katika ndoa zetu, azaliwe katika kazi zetu, azaliwe katika ofisi zetu. Ninataka mwaka utakapoanza watu warudishe shukrani kwa Mungu, waseme ya kwamba siku zote tumekuwa tukienda katika hii ofisi hatupati msaada, hatuhudumiwi vile inatakikana. Lakini siku ya leo tunashukuru Mungu, tumeanza kuhudumiwa vile inatakikana, na utukufu umrudie Mwenyezi Mungu. Watu wakija katika ofisi yako, uanze kuwahudumia vile Mungu anavyotaka, na utukufu ukamrudie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuzaliwa kwa Mwokozi. Mwokozi amezaliwa. Wacha Mwokozi azaliwe hata katika nchi hii. Ni tamanio la moyo wangu Yesu Kristo azaliwe katika hii nchi ya Kenya. Kwa maana tunapofuata katika historia, tunapata ya kwamba Kenya ni nchi ambayo hata watalii wengi wanaipenda. Na hawawezi wakaipenda wakati watapata mnapigana vita viongozi kwa viongozi. Hawawezi wakapenda wakati biashara haiendi sawasawa. Kwa maana wengi wanakuja kwa ajili ya usalama wa maisha yao. Kenya imekuwa inchi ambayo inatuliza mioyo ya watu. Kwa sababu mahali wametoka, wametoka mahali ambapo bomu zinalipuka, wametoka mahali ambapo watu wanapigana, wametoka mahali ambapo watu wanavurugana. Lakini wanapokuja katika nchi ya Kenya, wanakuja wanapata utulivu, wanakuja wanatuliza mioyo yao, kwa sababu Mungu anapenda hii nchi. Ni tamanio la moyo wangu viongozi ambao wanaongoza hii nchi waweze kumkubali Yesu Kristo. Waongoze nchi kwa upendo, waongoze nchi kulingana na sheria ya Mungu. Diposa Yesu Kristo anazaliwa. Wacheni Kristo azaliwe katika mioyo yenu. Fanyeni kazi ambazo mnafanya kwa kufuatana na elimu ya Yesu Kristo. Msiongoze kama vile Heroda alivyoongoza. Msiongoze watu kama vile Heroda aliongoza watu, akawatesa watu. Kwa sababu hiyo tunaona katika mstari wa 13 Yusufu anapoambiwa haya maneno, anatii, anafanya vile malaika amemwambia. Anaenda anamchukua mtoto, anaenda anamchukua mama ya mtoto, wanaenda mahali ambapo wameagizwa. Siku ya leo kuna mahali ambapo umetumwa, kuna mahali umeonyeshwa katika ndoto, haujaenda hapo mahali. Kuna kazi umeonyeshwa kwa ndoto ufanye, kazi ya Mungu haujafanya. Kuna watu wanahitaji msaada wako, umepata hiyo sauti kupitia kwa ndoto, haujaisikiliza, haujaitii. Mstari wa 14
akaondoka akamchukua mtoto na akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri akakaa huko hata alipokufa Herode. Usishangae ni kwa nini umekaa katika hiyo mateso yako muda mrefu. Ni wakati ambapo Mungu alikuwa anangoja Herode wako afe. Mahali ambapo umekaa muda mrefu ni wakati ambapo Mungu anataka Herode wako akufe kwanza. Siku ya leo Yesu Kristo amezaliwa kwa sababu yako. Kuna mambo mengi ambapo inatakana uyatambue, lakini hauyatambui kwa sababu haukubali mambo ya Mungu, unatenda kinyume. Ndiposa nikawaambia kwamba tujifunze kwa Kristo, kwa maana hawa waliojifunza kwa Kristo walinenewa hata katika ndoto na wakaweza kufanya kulingana na vile wameambiwa na wakaweza kuepuka mambo mengi. Kuna mambo inatakana uepukane nayo, lakini hauwezi kuyaepuka kwa sababu umefuata mafundisho mengine. Kuna visirani ambavyo inatakana uepukane navyo, lakini haujaviepuka kwa sababu haujatii mambo ya Mungu. Kuna mahali haujafika kwa sababu haujatii. Kwa maana hapa tunaambiwa ya kwamba Yusufu anatumwa awachukue mke wake na mtoto, na wanaelekezwa mahali ambapo wanatakana waende. Je, wewe ni wapi ambapo umeelekezwa na hujaenda? Ni kijiji gani umetumwa upeane msaada pale na hujapeana? Ni watoto wangapi umeonyeshwa wanahitaji msaada wako na hujawasaidia? Ni shule ngapi ambazo zinakuhitaji upeane support yako na hujapeana? Diposa mstari wa 14 inasema akaondoka akamchukua mtoto na mke na mama yake usiku akaenda zake Misri akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii. Kila jambo ambalo nabii anasema litokalo kwa Mwenyezi Mungu huja likatimia. Hilo ndilo jambo ambalo nitakwambia siku ya leo, ya kwamba jambo lolote ambalo Mungu amesema kupitia katika kinywa cha nabii, hata limalize miaka mingapi, huja likatimia. Mambo ambayo Mungu amekupangia katika maisha yako kupitia katika kusubiri kwako, kupitia katika kuvumilia kwako, hata kama umevumilia miaka mingapi, itatimia. Sema haleluya. Ahadi za Mungu lazima zitatimia katika maisha yako, kwa maana yeye hadanganyi. Ndiposa anasema ya kwamba alimutuma Yusufu amchukue mtoto na mama ya mtoto waende Misri wakae huko kwa muda ambao aliwaagiza, ili neno alilonena kwa kinywa cha nabii likatimie, akisema kutoka Misri nalimuita mwanangu. Na huu ujumbe katika hiyo statement ukiifuata inaonyesha ya kwamba wale wana wa Israeli waliokuwa Misri ni huu uzao wa Kristo, kwa maana anasema ya kwamba alituma Yusufu aende Misri akae huko mpaka wakati Herode atakufa, ndio
amwaite atoke huko. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba kumbe wale wana wa Israeli waliokuwa Misri ni uzao wa Kristo. Kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba Yesu Kristo hana watoto. Hapa tumejua kwamba kupitia katika huu ufunuo inatudhihirishia kwamba wale wana wa Israeli ni kizazi cha Yesu. Kwa maana hapa anasema ya kwamba ili litimie neno la nabii akisema kutoka Misri naliwaita nalimuita mwanangu. Kutoka Misri alimuita mtoto wake. Ndiposa anawaita wana wa Israeli. Wale watoto wa kutoka Misri ni kuwarudisha. Ina maana kwamba wakati walienda Misri, walienda wakafanywa mateka huko na Farao. Na Mungu aliacha wapitie katika hayo majira ili Herode asaulike. Kwa maana ni neno ambalo alikuwa amelinena katika kinywa cha nabii ya kwamba akisema kutoka Misri nalimuita mwanangu. Mstari wa 16 inasema kwamba ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhiakiwa na wale mamajusi alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwa